Shambe pia. Basi hapo tutakuja sasa tutamshitaki hapo. Ndio kwa nini mshitaki mimi? Tudo hiyo. Yes. Hiyo tu. Hiyo. Toka. Zane muate. Kwani mshikaki? Abikamba cheke sie na baadaye tunakataa kwa mama na keta. Tunakataa kwa mama na keta. Yaani kwa afe kidogo ni dakika. Ni oni yako alafu. Tamu sana. Akikauka. Kama kitu mfano ni vitu fanya hiyo. Toka. Aku tak asma amat. Wekeni chumvi inamkaanga. Nani niondoka tu hapa. Unajua simamia hapa kwanza hizi. Unaona huyu hapa unaweka Mabadiliko Kalia hii. Toka. Toka kono. Toka. Toka. Chapa bea mana. Ekata heta cha ona eka ina. Unasema ameshafuka bwana, mimi naona mazuri tu. sasa ile sasa hiyo mtoto ameingiza ndama huko. Mazuri hata na hivyo sasa hivi ni nani? Ni kapogo. Sasa kwenye moto. Sio kwenye mkaa. Sio ni kabisa chini kikubi keleketa kama nyoda. Chekesa. Hiyo kabla ya kupika sasa hivi shusha kabisa hii maji itoke haraka. Bila chiko kuwa. Kwa mchezo na ama kwa beka na kabla. Ili ndani bugu tata tana ndio mchezo wangu. Si kuko wana nako.
Muda aku ati omong esha. Ile mwaka fulani tuliokujaga wakatufundisha ikaa katikati. Sasa tukamata na tukageri kwa tukwenda ku. Kaiunge. Ya mchekeche. Sababu bika chiki chabi. Kama mnatupia mfupa kwenye moto. Apata hapa mimi ngapi? Alafu unapata hicho. Toka. Na mimi masi sana. Nyo. Hapa mia. Ngana hii ni sehemu. Hii inajaa. Ndio tabia na ugali. Hii sasa. Ndio tunajua. Sema hii. Hii ya. Hii kwa watajaa sasa hivi. Ngapi tu? Jioni Hii hiyo ku. Jioni sasa itakuwepo. Yale chekecho. Yatakuwepo. Mimi napiga kwa daki mimi. Itakuwa jioni na chekecha eh? Lazima anaacha kibuyu. Ile chekecha. Hiyo kutetea jioni. Ya tabu. Asoma ya bame. We. Okay. Una nini notu? Kawia wewe. Lele ndo. Ndo? Sasa. Hii ndo. Ibi. Uganda hii nini? Sijui. Okay, relax. Hii haikuli chakula kingine. Weka hapa. Hii ni majani tu kama mbuzi. Wewe, Kama mbuzi. Nyama. Kabiti. Majani ya hii. kula majani ya mgongo. Na kidogo. Wewe, Mbona nyingine? wewe. Kama mbuzi. Hii chini hamna. Shida yako nini? Shida yake ni nini? Hii chini. Hii majani chini. Hakuli. Kaka mjua mti. Miti ile inachagua mgunga. Wewe ni mstarabu. Yeye ni mstarabu. Alafu kila saa ozoni amsikie tena.
Mimi nina mama kama mseka kako kubema. Hamna. Ile leo ilikuwa na kuntu. Ndio kama sasa. Kati mtu boko kwa nje. Hiyo ni ute. Hakuna shida. Kunywa. Akawende mjini lini uje ukute na supu. Supu ni tamu. Mama mpaka uende kwa mama. Ageni demu. Demu ngaka wapi? Sio tena sikai. Napata message kama ni Amia message. Mia. Uko wapi? Wewe unakuwa hapo kwa nyumbani Uganda, hapo gorofani, Kimangeda, Barazani, Nimanga, Karatu, Arusha, uko wapi? Natoa hii data ya internet. Kwa mingi. Sasa Na ile Mtanzania. Ya hapa. Demu ya hapa. Ajua Uganda na pesa. Sisi tunataka mtu wako. Demu mwanamke ya Uganda sio hapa. Ya hapa tumechoka. Ndio ya Uganda. Mbonye na nini? Haina chumba. Ile tumbo iwaje wauliza. Fimbo hii hapa. Wapi? Hii hapa mgongo. Alafu wewe unakwambia ukimwaga na. Utakuja tu. Tayari pa imata. Hapa nyama kwa. Kentumbi. ndio mnyota. Kadieni basi mnyota ni. Weka mwenyewe. Kwanza ile soko Tuzidisha haya. Anaangalia gunyuma ati. Very yummy kama ni KFC. Kwa gatowi. Watu wazungu wanajua KFC. KFC, McDonald's chicken, KFC. Unajua KFC? Very sweet like KFC and McDonald's chicken. Hapo Dubai, America. Dubai hapa America. Don't drop. Tena wewe. Tume. Huyo akalala. Amando. Ana shida na. Ani maji toa. Bandikia ugali sufuria ugali. Sia. Bandisha kwa. Haiki malizika. Hiyo ndio ni chemka. Bado wewe unakunywa na maziwa yako sasa. Ima. Yazale. Yazale. Weka hapo. Ajioni si ajioni. Ajioni. Ase leo mvua itapiga kubwa. Kweli? Lete maji, lete. Hivyo bosi wote. Kaasha nini? Kaji kusaidia. Ugali ya fry. Hapo. Weka maji inatetemeka sasa. Sogeza fika moja. Ibada.